Nimeokoka na mimi single, ndio mimi single, lakini hautafuti, sitafuti hapo kwanza. Saa hii mapema bana, niko kimcha ex single, sababu kesho nafaa ex single. Sawa, nilikuwa nataka niimbe kidogo lakini naona niimbe kwa ajili ya wageni. Ndio. Nitajifunza kwa wimbo wa kukaribisha wageni. Kahuu kizani. Sababu wageni wako wanakuja hapa, na hii ni King of Kings Joy Center. Tunapaka kuwakaribisha kwa furaha, lakini naona tunawakaribisha kama mmoja wako ukoa. Ikiwa ni mtaki picha nzuri. Au sio? Kabisa. Natamani wageni wetu wote wasimame. Mahali walipo. Wote. Leo mimi ni mtundu, sababu msemaji na tanga tu hapo. Ama kufanya utundu leo. Nisimame wageni wote. Na mwenye hivyo wiki mbili aingie naye asimame. Mtaitikia hivi. Ni wageni wetu wanatufikia. Sawa. Aje. Ni wageni wetu wanatufikia. Ni wanani wale? Ni wageni wetu wanatufikia. Tabii tunajibu hivi. Wanatoka kwao kwa nchi ya mbali. Sawa. Aje tena. Wanatoka kwao kwa nchi ya mbali. Wanatoka wapi? Wanatoka kwao kwa nchi ya mbali. Na jibu ya tatu. Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Sawa. Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Sawa. Naanza mwanzo afu tunamaliza. Ni wanani wale? Ni wageni wetu wanatufikia. Wanatoka wapi? Wanatoka kwao kwa nchi ya mbali. Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Atupige mikono kama anavyopiga mama. Sawa, mimi nachukua. Ni kwa ajili ya wageni. Hata kama wengine wasimame lakini. Ni wanani wale? Wageni wetu wanatufikia. Wanatoka wapi? Wanatoka kwao kwa nchi ya mbali. Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Ni wanani wale? Wageni wetu